Chituga chakabuna chinga kien singi megende the kwinyoro motyenyi bwo kumanya abantu yoroyoborwaire bwa kansa yorobere abantu ni gobono base miwe we soki na kunyoro bolingo lya sebito awao eriko tangama bakoletwa chinga kiburoiro bwo bwabere asegeka egetambe ukwana sinya gitali ya oasis chinga kebabwatani awao baikirana ni baikirana sensemeyo ni gobono babolili abantu kwerusa na niya no konengeta abande anine balibabuwa tuburoiro buo hasi chinsemo au au. Kwa majina mimi ni Chrysanthus Bundi na mimi ni cancer survivor na ya kwanza mbeleni hapo sikuwa najua wanaume wataweza kuwa na karasani ya matiti na nilikuwa nafikiria na upimbe tu until such a time that I went to daktari. Tukaenda through the process, nikapimwa, nikagunduliwa niko na breast cancer. Yangu ni ile kuhimiza wazee, kuanzia miaka 40 kwenda juu, ni vizuri kwenda kwa daktari at least once a year, kujiangalia vile unakaa, kwa ajili wengi wanaume wanafikiria, kansa ya matiti ni ya wanawake peke yake, na hiyo si hivyo, hiyo kansa ya matiti itaweza kuenda kwa mzee, kuenda kwa mama, kuenda kwa watoto. Kwa hiyo ni kuwahimiza ya kwamba ni vizuri kuchiangalia self examination baadaye kuenda hata kwa daktari once in a year kuchiangalia ndio isiche ikagunduliwe ikiwa late. Kuwashauri wanaume popote mlipo la kwamba kuna message kitambo ilikuwa ya kwamba prevention is better than cure. Tafadhali usije ukongoja ya kwamba ugonjwa huu uende mbali. Tuwe na mazoea ya kwenda hospitali kuangaliwa breast cancer. Kwa sababu gharama ya matibabu ni juu sana. Kisi region, Kisi Teaching and Referral Hospital and the Nyanza region. Today is a very special day kwa sababu kwa historia tumekuwa tukikutana na survivors wa breast cancer. Tunawafunza jinsi ya kuishi, tunawafunza jinsi ya kukaa katika matibabu na jinsi ya kuenea katika kuishi na ugonjwa huo wa saratani. Na walitupatia changamoto to ask us, so now we are very well educated, but what can we do as survivors to actually reduce the burden of breast cancer from the communities that we come from?